Oh, the person direction anikumbusha. The person alisema atawalipia nyumba ya nyumba 6 months, nyumba ya 20,000. Ambaye ni Mungai if ameweza kuahidi kwamba Safara Kathimiti kwamba kuna mtu alijitokeza na kusema kwamba amejitolea kuwalipia rent ya miezi sita. Guys, miezi sita, na amesema kwamba ni rent ambao watakuwa wanalipa ama watakuwa wanalipiwa nyumba ya 20k ni kwa miezi sita. Hiyo ni kama ni kama 100,000 hivi. Ni mtu ambaye amesema ako US na amejitolea kuwalipia rent ya miezi sita, na kulingana na kutokana na Safara Kathimiti kusema kwamba wamekuwa wakikosa mahali pa kulala na wakulala chini kwa muda mrefu. Na sasa tunaona kwamba maombi yao yameweza kusikika na watu wafadhili wameanza kujitokeza na kuwasaidia. Na hii kazi yote mazee ni ya Mungai Eve ndio ameweza kuwa organize kila kitu, na ubarikiwe sana Mungai Eve, na Mungu ataendelea kukubariki kwa kuwapea support ama kumpa support Safara Kathimiti pamoja na timu yake. Najua si watu wengi ambao wana recognize au watoto wa mtaani. Sana sana huwa tunawaongopa kwamba wanaweza kutupora ama kutuimbia, lakini au kama vile wanakuwa wakisema kwamba au wako na roho safi kama Yesu lakini sura ndio mbaya. Na tumeweza kuona kwamba ni wanafanya gospel, kwa hivyo ni watu ambao hawana ubaya.